Ndio nikaona hii sema na rais, nika tafuta na mimi aliona simu kubwa, nikaomba jamani, naomba na mimi niombe kwa rais. Nikaomba, nashukuru nimefuatiliwa vizuri. Kwa hiyo tunamtakia shukrani za dhati Mheshimiwa Rais, aendelee kutukumbuka wananchi wake kwa wema, inshallah Mwenyezi Mungu amjalie na yeye ampe mafanikio mema kama anavyotujalisia, na Mwenyezi Mungu naye amjalie baraka. Na mwanangu ana matatizo ya macho, kwa hiyo nikapeleka lalamiko langu kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nashukuru sihaba, sasa hivi anaendelea vizuri. Tusingeweza sisi kuhimili kishindo cha matibabu hayo Muhimbili. Kwa hivyo tulipopata hii huduma tulishukuru sana, tukamshukuru Mheshimiwa Rais, na alhamdulillah tumeshuhudumiwa kwa takriban miezi 12 Muhimbili, na kwa sasa anaendelea vizuri na hali yake alhamdulillah. Baada ya kupata ufadhili kutoka kwa kauli ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar tarehe 16 mwezi wa 6, ni siku ambayo tumepata ufadhili wa matibabu. Habari za wakati huu mtazamaji, karibu katika kipindi maalum, kipindi bora, kipindi cha sema na Rais Mwinyi, kipindi ambacho kimeandaliwa kutoka idara mawasiliano Ikulu kupitia kitengo cha sema na Rais Mwinyi. Na kukaribisha uwe nami mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Jina langu ni Ishra Sefuali, karibu. Mtazamaji, na leo hii tunakwenda kuangazia utatuzi wa upatikanaji wa matibabu kwa wananchi, ambao wananchi hao waliwasilisha changamoto zao kupitia mfumo wa sema na Rais Mwinyi, na hapa tuwasikilize baadhi ya wananchi hao. Ni mgonjwa wa siku nyingi na maradhi ya tumbo hernia, shapasuliwa mara tatu na bado haijakubali. Mara ya tatu nimeambiwa kama imerudi ile hernia ilipopasuliwa, na nimetiwa wavu ndani. Sasa tumbo limevimba na miguu inaniuma, siwezi chochote na sina msaada wowote, watu wangu hawana uwezo. Ndio nikaona hii sema na rais, nikatafuta na mimi aliona simu kubwa, nikaomba jamani, naomba na mimi niombe kwa rais. Nikaomba, nashukuru nimefuatiliwa vizuri. Matibabu alipokuwa hayajaanza, ilikuwa mama ana changamoto kubwa, ambapo tunaenda safari, lazima katika safari zetu kama tunaenda hapo mlipotoka nyie hapo, ashakaa tayari mara za 5-7 ashapumzika kutokana na hali yake aliyokuwa nayo. Lakini si haba, tunashukuru tangu anze matibabu anaenda, dawa anafanikiwa anapata, hali yake ilivyokuwa mwanzo na saizi inaendelea kubadilika. Kwa hiyo sasa tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa msaada wake. Mwenyezi Mungu amjalie, amzidishie, ampe roho ya imani, awakumbuke wananchi wake kama anavyowakumbuka saa hizi. Kwa hiyo tunamtakia shukrani za dhati Mheshimiwa Rais, aendelee kutukumbuka wananchi wake kwa wema, inshallah Mwenyezi Mungu amjalie na yeye ampe mafanikio mema kama anavyotujalisia, na Mwenyezi Mungu naye amjalie baraka, amzidishie moyo wa huruma, aendelee kutujali. Nawaambia wenzangu wasiye na roho za kujaza jazba ile kwa hawazijui mwanzo wala mwisho. Hii tunafanyiwa ni kitu cha halali, na mwenyewe kaamua tufanye hivi, maskini tulikuwa hatuna uwezo, pia tupeleke shida zetu tusaidiwe, hachagui aliona kazi alikuwa hana, mnyonge, maskini, nani, wote rais anao saidia. Kwa vile naambia wenzangu wajitahidi, wakiona hali ziko mbaya wafuatilie kwenye sema na rais. Na mwanangu ana matatizo ya macho, kwa hiyo nikapeleka lalamiko langu kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nashukuru sihaba, sasa hivi anaendelea vizuri. Mimi ni kwa skuli, sioni vile ubaoni, sioni mbali, ndio tatizo kubwa linalosumbua. Changamoto yake haikuchukua muda mkubwa, kwa sababu kama baada ya miezi miwili nyuma ndio ilikuwa matatizo yakawa yanaanza kumtokezea kidogo kidogo. Kwa hiyo akawa anaenda skuli haoni, mama mimi sioni, nikiandika ubaoni sioni. Kwa hiyo ikabidi akawa tunampeleka hospitali, lakini ikawa bado huduma ni
kidogo kwa ya matibabu. Ni mtoto mwenyewe tu siku hiyo kakaa, mama mie naona sipatiwi miwani, naona yani kila siku nikikwambia nitafutie nipeleke hospitali unaniambia kuna pesa. Kwa hiyo mtoto mwenyewe kaamua kuchukua simu akapiga. Baada ya kupiga simu mimi siku hiyo ndo nikaona anapigiwa simu kama ulipeleka lalamiko lako. Kabidi na mimi nikubali nikasema ndio. Kwa hiyo nikaambiwa naitwa Wizara ya Afya nikaenda, nilipoenda tuka shughulikiwa vizuri. Nilipata mfumo huo kutoka kwenye TV. Nikaamua na mimi bora niuchukue. Niuchukue ili nipate msaada katika mfumo huu. Natoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais baada ya kuanzisha mfumo huu. Yaani kila aliyokuwa na matatizo naye asiogope, yani apeleke matatizo yake, wala hakuna matatizo yoyote, anasaidiwa vizuri. Mgonjwa ambaye ana tatizo la figo kwa muda takriban mwaka mmoja na nusu au kufikia miwili. Tulianza matibabu Mnazi Mmoja, akawa anatibiwa kawaida kwa dawa tu, lakini baadaye tena hali ikawa ngumu kutokana na matatizo ya ziada ambayo anayo ambayo hayahusiani na figo. Kwa hivyo ikabidi matibabu haya hayahitajiki, hayawezekani kufanywa Zanzibar. Ikabidi tena tupewe transfer kwa mara ya mwanzo kupelekwa Muhimbili, lakini bila ya usimamizi wa serikali. Tulipofika Muhimbili tukapokelewa, tukawa tunatumia cash kulipa kwenye matibabu, lakini baadaye tukashindwa kutokana na tiba yenyewe ni gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo ndio tulipopata kule Muhimbili, madaktari wakatushauri kwamba Zanzibar kuna huduma hii ya msaada wa rais. Kwa hivyo mimi nikachukua hatua ya kutuma message kwenye SNR ya rais, na baada ya kama siku 5-6 nikapigiwa simu kuitwa kwa mkurugenzi wa Wizara ya Afya. Nikaenda tena, nilipofika nikapeleka vyeti vya mgonjwa na nikajielezea namna ilivyokuwa. Baadaye tena nikarudi tena Mnazi Mmoja kwa ajili ya kupata uthibitisho wa mgonjwa. Mgonjwa nikamrejesha tena Zanzibar, Mnazi Mmoja, akakutana na bodi. Bodi walipomwangalia wakathibitisha wenyewe kwa vipimo vyao walivyopima. Baadaye bodi ikaidhinisha kwamba mgonjwa lazima arejeshwe Muhimbili kutibiwa. Kuanzia hapo tukawa tunapata huduma kutoka Muhimbili kupitia kwenye mfuko wa rais. Tunajisikia vizuri kwa sababu tunashukuru, kwa sababu tusingeweza sisi kuhimili kishindo cha matibabu hayo Muhimbili. Kwa hivyo tulipopata hii huduma tulishukuru sana, tukamshukuru Mheshimiwa Rais, na alhamdulillah tumeshuhudumiwa kwa takriban miezi 12 Muhimbili, na kwa sasa ndio kipindi hiki cha karibuni nilikuwa nikifuatilia masuala haya ya mashine, kwamba kwa nini Zanzibar hakuna mashine ya kusafisha huyu mgonjwa wangu. Nikawa ninafikia kila mwezi naenda kwa mkurugenzi Mnazi Mmoja pale kuongea naye, akanambia ananipa moyo kwamba mashine itawekwa. Lakini baadaye tena nikarudi tena kwa Mheshimiwa Rais kupeleka lalamiko la kupatikana kwa mashine, kwa sababu muda umekwenda mrefu na mgonjwa analalamika kurejea nyumbani kutokana na kuwa na watoto wadogo ambao bado wanahitaji uangalizi wa mama yao. Ndio mwisho wa siku, wiki iliyopita, wakati tunachukua barua ya mwezi wa tano, barua tukastopishwa kupewa, na hatimaye mashine ndio tukaambiwa mgonjwa mleteni hapa kwa ajili ya matibabu hapa. Ah, mfumo ni mzuri kwa kweli. Wananchi waamini tu kwamba wakipeleka maombi yao wanatatuliwa tena kwa muda mfupi. Mimi nashukuru ndani ya wiki tu niliweza kutatuliwa matatizo yangu na nikapatiwa huduma kama kawaida. Mama Jumamosi nimeona saturation yake kwa low kidogo, alafu amepata shida ya kupumua. So tumepokea vizuri, tumefanya dialysis, amerudi leo tena kwa ajili ya dialysis. Nimeona hali yake imebadilika sana. Kabla ya kupokea nimeuliza kama amelala minne, akasema haiwezekani kulala flat, analala tu kwa kichwani hivi. Lakini juzi baada ya dialysis nimeuliza leo asubuhi, yani amelala vizuri, akamwambia amelala. Alafu leo pia nimeona hata yani hali yake imebadilika sana, ilikuwa vizuri sana leo asubuhi. So mimi naona kama tutaendelea na hivyo atapona inshallah.
Alafu nashukuru sana kwa Rais wa Zanzibar, amesaidia watu, amemleta hapa teknolojia kubwa sana katika hospitali ya Lumumba. Wagonjwa wanakuja hapa, we are promising to help them and give them the best service that we can provide. Changamoto yangu ilikuwa ni ugonjwa wa mtoto wangu, mtoto alikuwa ni mtoto wa dada yangu, maana mimi ni mjomba wake. Baada ya kumfikisha hospitali ya Mnazi Mmoja akupaili kupatiwa matibabu ya matatizo aliyokuwa nayo, changamoto yake kubwa ilikuwa kwenye kichwa. Kwenye kichwa pale tukamweka hospitali ya Mnazi Mmoja ya ICU, alikaa mwezi mmoja. Baada ya kukaa mwezi mmoja pale bila mafanikio yoyote, kama familia tukasema haiwezekani kwa sababu mtu yupo hai. Tukamchukua, tukachangishana, tukampeleka Muhimbili. Muhimbili kufika pale ndani ya siku tatu ilikuwa tayari ashatumia milioni tatu ambayo ndio yote familia tumeichanga. Baada ya pale mimi ndipo nilipochukua hatua ya kutafuta hii application ya Sema na Rais, na application hii najua muda mrefu na nishawahi kuitumia hapo nyuma, na nikaendelea kuitumia kwa hili, nikaandika maelezo yangu nikayatuma. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumanne, tarehe nimesahau, lakini ilipofika Ijumaa ya Alhamisi nikapigiwa simu kwa ajili ya kuarifiwa kwamba tayari malalamiko yako Mheshimiwa Rais ameshayapata na ametoa agizo Mheshimiwa Rais malalamiko haya yafanywe kazi haraka, kwa unatakiwa ufike Wizara ya Afya haraka kwa ajili ya kufanya utaratibu wa hilo tatizo lako. Kweli nikafika Wizara ya Afya. Nilipofika pale nikaonana na mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya, nikamueleza changamoto yote tuliyokuwa nayo pale. Akasema sawa. Akatuandikia sasa barua ya kuenda Muhimbili kwa ajili ya kupatiwa matibabu, na akatuahidi kwamba kuanzia hapo, baada ya kupata barua hii kutoka serikalini, mtatibiwa bure mpaka mgonjwa atakapopoa. Tunashukuru, alhamdulillah, tumetibiwa bure tangu kipindi hicho mpaka mgonjwa amefikia hatua mzuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hili alilolianzisha la hii application ya Sema na Rais. Application hii inatusaidia sana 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 sisi watu wa hali ya chini, na kwa sasa anaendelea vizuri na hali yake alhamdulillah, baada ya kupata ufadhili kutoka kwa kauli ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar tarehe 16 mwezi wa 6. Ni siku ambayo tumepata ufadhili wa matibabu, lakini siku ambayo tumempoteza mtoto wetu vile vile. Kwa hiyo tunashukuru sana alhamdulillah mgonjwa, kutokana na jitihada kubwa zilizofanyika juu ya usimamizi wa Mheshimiwa Rais, anaendelea vyema. Changamoto yangu ilikuwa ni swala la afya na katika kituo chetu. Miongoni mwa siku ambazo nimeenda kituo cha afya pale, baadhi ya huduma ni nzuri. Lakini kuna baadhi ya huduma nilipoenda pale kituoni, miongoni mwa huduma ambazo sio nzuri ni masuala ya usafishi yaani ufungaji wa vidonda, na hiyo ilikuwa si huduma nzuri. Miongoni mwa siku ambazo nimeenda, mwanangu alienda usaleni, alitoka skuli, alirejeshwa skuli miongoni mwa yani alirejeshwa skuli kwa tatizo la kuumia mkono. Bahati nzuri mbaya, wakati narejeshwa skuli mimi niko nyumbani. Tatizo nini? Animeumia mkono. Niko na mbio mbio kituo cha afya hapa kilicho karibu, nicho kituo cha afya cha Kiomba Mvua. Nikatoka naye usafiri wangu kaenda. Lakini sasa cha kushangaza, cha kushtusha, kituoni pale daktari na daktari yupo, lakini sasa nini jiko la kukoshia na kuchemshia vifaa na mbwa halipo. Mwenye nikashangaa, kituo cha afya kimefanywa ukarabati juzi tu. Huduma zote zipo. Kitu kidogo tu kama HB pia kipatikani. Mesku sita pale nikamuuliza daktari, tatizo lina muda gani? Akanambia tatizo lina muda mrefu kwa sababu tusharipoti tayari. Lakini sasa sisi tunashangaa ile tatizo halijatuliwa mpaka leo. Kwa hiyo hatuna sina jinsi ya kufanya nyingine. Ni pale nikakaa, akanambia labda pengine uende hospitali jirani ya Fujoni ama uende hospitali ya private. Sasa mimi nikajaribu kumuuliza daktari. Nikamwambia mimi nina usafiri. Mimi kijana. Niza nikaenda hospitali jirani. Je, kwa mtu mwingine ambaye si kama mimi, kijana pengine mgonjwa hawezi kutembea, kaja peke yake, anafanyaje? Nikatoka pale
sikuondoka moja kwa moja kituoni pale. Nikakaa nje, nikatoa simu yangu. Ndio mfumo mwenyewe naofahamu na changamoto zake zilizokuwepo na faida yake ilikuwa kumenifahamu. Nikaingia ndani ya mtandao nikatuma leo na mikono yangu. Baada pale nikabia moto Vespa, nikaenda kitu cha afa ambacho kinachofuata. Bahati nzuri mbani nikapata huduma nikarejea. Kwenda na kurudi nikapata namba ngeni kwenye simu yangu. Nikaambiwa kwamba itambulisho ule mhusika na ofisa serikali kinasikosea. Itambulisha kama nitoke wizara ya afya, akaniambia kwamba uliwe kutuma lalamiko kuhusiana na masuala ya kituo cha afya kwamba mvua. Kwa hiyo bila changamoto yako tayari itatuliwa, umeenda hospitali? Nikaambia nitaenda kuangalia changamoto ya ile changamoto kwa kujiridhisha. Lakini kipindi hiki sijapata mgonjwa wa kesi kama ile pale, sijaenda. Basi sawa, akipata muda nenda kaa cheki. Nikaambia sawa. Bahati nzuri mbaya ile kituo chetu cha karibu hapa mara nyingi nakitumia. Tukana simu Mheshimiwa Rais kaboresha sana huduma za afya. Kwa hiyo hatuna haja kwenda vituo vya mbali vya private na nini. Maana kabla hapo ilikuwa tunaenda siku nyingine naenda Kidimni, naenda kituo cha afya. Lakini Mheshimiwa Rais kaboresha huduma za afya zimekuwa nzuri, kwa hiyo tunaanzia na hapo. Kwa hiyo nimeenda pale nikajaribu kuulizia ile tatizo. Sikuna kwa tatizo lile, lakini nimeulizia tu, kitu fulani kinapatikana? Kama kinapatikana. Mwanzo kabisa tulikuwa hatuna kifaa ambacho ni autoclave. Ni kifaa ambacho tunapikia zile gauze ambazo zinatumika katika kufanya usafi wa vidonda kwa wagonjwa wetu. Lakini tunashukuru kuna wananchi walilalamika na wakapeleka malalamiko yao katika kipindi cha Sema na Rais. Na tunamshukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutuletea kifaa chetu hichi. Kwa sasa huduma hizi zinapatikana katika kituo chetu vizuri kabisa. Kwa hiyo tunaomba wananchi wahudhurie katika kituo chetu hiki, huduma zinapatikana, wasiende katika hospitali za mbali, kwa sababu kwa sasa hivi tunapika vifaa vyetu vizuri na pia huduma tunatoa ipasavyo. Mara baada ya kuwasikiliza wananchi hao, na sasa twende tukapate tangazo kutoka kwa wadhamini wetu Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking, for your convenience. PBZ Internet Banking, kwa urahisi wako popote ulipo duniani. Kama ndio kwanza unaungana nasi kipindi hewani Sema na Rais Mwinyi, unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi, au kupiga simu kupitia nambari 0772444449, na kipindi hiki kitakuja na utatuzi wa changamoto zako. Na sasa twende tukamsikilize katibu mkuu wizara ya afya Dr. Habiba Hassan Omar, yeye ataelezea kuhusiana na upatikanaji mzuri wa matibabu kwa wananchi. Tunashukuru sana kwa mfumo wa Sema na Rais
ambao Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameanzisha ili wananchi waweze kutoa zile changamoto ambazo zinawaface kwa sababu wanakuwa wako mbali pengine na kufikia ngazi za juu. Kwa hivyo mfumo huu umerahisisha sana kufikisha malalamiko ya wananchi karibu, na malalamiko haya yamekuwa kifanywa kazi katika wizara mbalimbali ikiwemo Wizara ya Afya. Tunashukuru sana, mfumo huu umeweza kutusaidia kutatua changamoto mbalimbali ambazo wananchi pengine walikuwa wakijiuliza wenyewe vipi zitatatuka changamoto zao, lakini kupitia mfumo huu malalamiko yameweza kufika wizarani na yameweza kufanywa kazi, na ikiwemo mgonjwa ambaye alikuwa anasumbuliwa na figo ambaye alikuwa hajui atapata vipi matibabu, kawasilisha lalamiko hilo na akaweza kupewa mwongozo kupitia hospitali ya Mnazi Mmoja. Kwanza alipelekwa hospitali ya Muhimbili ili kwenda kufanyiwa matibabu, lakini kwa sasa anaendelea na matibabu yake katika hospitali ya Lumumba ambayo pale tayari tuna mashine za kufanyia dialysis, yani kusafisha figo. Kwa hivyo anaendelea na matibabu yake pale na vifaa pale vipo vya kutosha. Kuna vitanda karibu 10 ambavyo vinaweza kutumika kwa kusafishia figo wananchi. Kwa hivyo wananchi wenye matatizo haya wanashauriwa waweze kutumia hospitali ya Lumumba, kama wana bima zao za afya za Zanzibar au bima nyinginezo wanaweza kwenda pale na kuweza kupata huduma hizo. Vile vile kulikuwa na mwananchi akisumbuliwa na maradhi ya kichwa sana na akawa hajui la kufanya, kupitia mfumo huu asema na rais ameweza kuunganishwa na hospitali ya Mnazi Mmoja, amepata matibabu na amepatiwa miwani kwa sababu tatizo lake ilikuwa ni macho bila yeye mwenyewe kujua. Kwa hivyo amepatiwa miwani na anaendelea vizuri. Na tulipokea pia lalamiko moja ambalo lilikuwa likieleza kwamba kuna hospitali ya Kiomba Mvua, hospitali inaendelea kutoa huduma ambazo zimekusudiwa. Na vile vile kulikuwa na wananchi mbalimbali ambao walikuwa wakiwa na matatizo mbalimbali ambayo mara nyingi wakipelekwa hospitali aidha Muhimbili au Moi au Jakaya kwa ajili ya matibabu, lakini kwa sasa baadhi ya huduma hizo zimeboreka hapa Zanzibar. Mfano hiyo dialysis, tuna kitengo pale hospitali ya Lumumba, ya mkoa ya Lumumba inafanya dialysis. Kuna kitengo chetu hapa Mnazi Mmoja cha neuro, kwa hivyo matatizo yote yale ya ubongo pamoja na uti wa mgongo na mifupa yanafanyiwa matibabu hapo, isipokuwa kama kuna ile labda kuna kesi ambayo ni kubwa sana, kwa sababu madaktari wanakuwa wanashauriana katika kushauriana huko kwa kutumia mitandao hii ya simu, wanaweza wakampa rufaa yule mgonjwa pengine kwenda katika matibabu. Lakini tuna kitengo kizuri cha nyuro katika hospitali Mnazi Mmoja, na wananchi wanaweza kutumia fursa hizi kwa ajili ya kuweza kupata matibabu. Tunawashauri wananchi watumie huduma za afya ambazo zimeboreshwa na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuboresha sekta ya afya kwa kujenga hospitali 10 za wilaya na hospitali moja ya mkoa, na tuko katika kuendelea kuboresha vituo vya afya pamoja na zile dispensary, vituo vidogo vidogo ambavyo tunategemea kuvitengeneza vituo 9 karibuni pamoja na dispensary 35 kupitia miradi ya maendeleo itakayoanza mwaka 2024-2025. Kwa hivyo tutakuwa na matengenezo ya vituo 35 pamoja na vituo 9 vya afya ili kuweza kuleta huduma bora kuanzia katika primary health. Wananchi tunawasisitiza sana waweze kutumia vituo hivi, waanze katika primary health centers wapate huduma, na katika hospitali za wilaya uende pale wanapopewa rufaa, na baadaye ikiwa kuna kesi kubwa basi watapelekwa hospitali ya rufaa aidha ya mkoa au hospitali ya Mnazi Mmoja. Kwa hivyo tunatoa wito sana wananchi waweze kuzitumia huduma hizi ambazo zimeboreshwa na zinaendelea kuboreshwa na serikali yetu, na tunaishukuru sana serikali yetu kwa kuliona hili kwamba afya ni muhimu. Vile vile nitoe wito kwa watendaji wa Wizara ya Afya, hasa wale ambao wanahudumia wagonjwa, wawe na lugha nzuri kwa wagonjwa ili wagonjwa waweze kufarijika, kwa sababu mgonjwa anapokuja pale tayari amekuwa frustrated, na wewe ukimpa maneno makali unazidi kumchanganya na unaweza ukamuua.
Kwa hivyo kazi yetu sisi ni kuwasaidia wagonjwa waweze kupata tiba na waweze kupona. Kwa hivyo maneno mazuri peke yake yanaweza yakamsaidia yule mgonjwa kupata angalau kuwa na matumaini na kupata nafuu kutokana na maradhi yake. Kwa hivyo tujitahidi sana kusema na wagonjwa vizuri, kuwaongoza na kuelekeza, sio pengine kuwapa maneno makali ambayo yanawafanya hata pengine mama wajawazito baadhi ya wakati wakimbie kwenda kuzalia katika hospitali, wachague kuzaa nyumbani, na jambo ambalo halishauriwi kiafya. Kwa hivyo tunashukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuleta mfumo huu wa sema na rais, ambao ni mfumo mzuri kabisa, unapelekea wananchi wengi kuweza kupata utatuzi wa changamoto zao, ambapo wasingeweza kuzifikisha wao wenyewe binafsi katika wizara husika au taasisi husika. Lakini mfumo huu umerahisisha waweze kufikisha malalamiko yao na kufanyiwa utatuzi. Ni nafuu na ni salama, ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank. Bank ya watu, chaguo la watu. Kipindi hiki hakina la ziada tena kwa wiki hii. Unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi, au kupiga simu kupitia nambari 0772 44 44 49. Jina langu ni Ishra Sifuali. Mimi na wewe tukutane tena wiki ijayo. Mfumo wa Sema na Rais Mwinyi ni mzuri na nawaomba wananchi ambao wako. Yaani nimefurahi sana Mheshimiwa Rais alivyotupa na alhamdulillah kanitikia, kumbe hii ni programu ambayo ina maslahi. Mheshimiwa wangu Rais akanifanyia maarifa, Mungu ampe kila lenye heri naye. Nashukuru sana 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 tena sana. Rais hasemi uongo kwa sababu alisema toka hapo mwanzo. Rais wetu Dr. Mwinyi amefanya kazi nzuri. Asante sana Dr. Tumshukuru tukiwe kweli. Maua yake afeli.